الحمد لله رب العالمين nikianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wema Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, bado tungali kwenye darsa yetu yenye kuendelea taarifu al-anami bi ahammi ahkami siyami, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Katika darsa yetu ya kwanza tuliyoanza tulipata kuzungumzia saumu kilugha na kisheria, kisha tukawa tumeingia darsa yetu ya pili tukazungumzia hukumu ya saumu katika Uislamu, na leo kwa utashi wa Mwenyezi Mungu tutapata kuzungumzia shurutu ujubi saumi. Shurutu ujubi saumi, sharti zinazomwajibikia yule ambaye anapasa kufunga au kusoma. Tunapozungumza sharti zinazoweza kumwajibikia yule ambaye anapaswa kufunga, yani ni lazima yule ambaye atakaye funga awe yumo katika hayo miongoni mwa hayo ambayo tutakayoyazungumzia. Na tukianzia wapi? Si pengine ni hapa ambapo tukijiuliza ala man yajibu, ni kwa kina nani ni wajibu kwao kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ajma'a al-ulama'u, wamekubaliana wanawazuoni ya kwamba ala annahu yajibu siyamu ala almuslimi al-aqili al-balighi, ya kwamba anayepasa kufunga sharti yake ya kwanza awe ni muislamu ambaye akili yake inafanya kazi, kadhalika awe kishafikia katika umri wa baligh. Wakaendelea kusema sahihu al-muqimu. Jambo lingine la pili, asiyekuwa mgonjwa, yani awe na afya njema, muqimu kadhalika mwenyeji, asiwi safarini. Wayajibu an takuna al-mar'atu tahirata min al-haydh wan-nifas, na ikiwa ni kwa mwanamke awe ametaharika kutokana na hedhi na nifasi. Hedhi, damu ya mwezi au period, na nifasi, damu ya uzazi pindi ambapo atakuwa katoka kuna kukuzaa. Lazima mwanamke awe kisha toka katika siku zake hizo yuko tahir, ametahirika, yuko safi. Hao ndio ambao wanapasa kufunga. Ama upande wa pili, kuna wale ambao sheria imewapa udhuru wao kutokufunga, na wengine sheria ikawaziwia kabisa, hawaruhusiwi kufunga. Fala siyama ala kafir, wala hana swaumu yule ambaye ni kafiri, wala majnun, wala mtu ambaye kapoteza akili mwenda wazimu, wala swabi kadhalika mtoto mdogo hana swaumu, wala maridin na mgonjwa, wala musafir
كذلك نمسافيري ولا حائض na vile vile mwanamke ambaye yuko katika siku zake, wala nufasa, na mwanamke kadhalika ambaye katoka kuna kwa uzazi, anaona damu ya uzazi nifas. Wala sheikh kabir, wala mzee kongwe, wala hamil, kadhalika na mwanamama ambaye yuko ujauzito, wala murdi, na yule ambaye anayenyonyesha. Hawa wote tutakuja kuzungumzia kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kuonyesha namna sheria imepata kumziwia au kuweza kumpa ruhusa au udhuru katika yeye kuweza kufunga. Na vile vile tufahamu, kama Uislamu unasema ya kwamba ikiwa kwamba mmoja wenu atakuwa ni mwenye kuumwa au yuko safarini, anaruhusiwa kula kisha baadaye akalipa siku alizokula. Na kila mmoja wake katika wale ambao tuliowazungumza hapa, akiwa ni mtoto mdogo, akiwa ni ule kafiri tulianzia, au msazi, au mwanamama aliyekuwa katika siku zake, au mgonjwa au msafiri, au mzee kongwe, au mwenye kunyonyesha, au yule ambaye yuko katika ujauzito, hawa wote, wa ba'du haulai, baadhi ya hao, la siyama alaihim mutlakan, kuna wale ambao sheria inasema kwamba hawaruhusiwi kufunga moja kwa moja. Wa ba'duhum yutlabu min walihi an ya'muruhu, na kuna baadhi yao katika hao ili yawafunge lazima waombe ruhusa kwa wale wanaowatawalia mambo yao. Wa ba'duhum yajibu alayhi alfitru walqada'u, na kuna baadhi ya hao wao wanalazimika kula kisha baadaye watakuja kulipa. Ni lazima kwa wao kula na lazima watakuja kulipa siku walizokula. Wa ba'duhum yarkhasu lahum fi fitri, na kuna wengine ambao sheria imewapa ruhusa wao kula. Watajibu alaihi alfidyatu, na ni wajibu kwao wao ni kula, hawatolipa kwa swaumu, bali malipo yao itakuwa ni wao kutoa sadaka au kulishiza kwa fidya. Hao ndio ambao sheria imeweza kuwapa udhuru, na insha Allah darsa lifatalo tutakuja kuhadithia kila mmoja mmoja na hukumu yake, namna sheria imempa ruhusa na namna sheria imemwambia atalipa, kwa dalili za hadithi zilivyozungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukianzia kwa huyu kafiri, yeye ana hukumu gani? Mtoto mdogo ana hukumu gani? Mwenda wazimu ana hukumu gani? Mama ambaye yuko kwenye hedhi au nifasi, mzee kongwe au yule ambaye yuko na ujauzito au ananyonyesha, kila mmoja tutakuja kumzungumzia nafasi yake kunako darasa lifuatalo insha Allah tabaraka wa taala. Tukimwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atuhifadhi sote kwa ujumla, awarehemu mashaikh zetu na walimu zetu waliotangulia mbele za haki, kadhalika na wale ambao wako hai Mwenyezi Mungu awahifadhi,
wazazi wetu, walimu zetu, na wanafunzi wote wa Kiislamu na Waislamu wote kwa ujumla, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.